Mimi hapana pasta, mimi ni mwanasiasa. Nikitafuta kiti ya governor, nilikuwa najua niko na nguvu hiyo nikichaguliwa kama governor. Mimi sikuitisha kiti ya governor ndio nyinyi mkuje kunieleza ni ya kazi gani. Tulifanya campaign kwa kusema tunaweza kuwa makoo governor. Lakini kusema ukweli, hakuwezi kuwa na governor wawili. Na yeye akikubali kuwa deputy, alikuwa amesoma sheria akajua kazi yake ni gani. Siwezi tafuta kiti ya governor alafu nikikuja kwa ofisi wewe ukue ndio utakuwa governor. Siwezi kuwa ningete kila. Alafu viongozi wa Kiambu walinikujia Kenya mzima. Wakiongozwa na huyu deputy governor ati mimi nimeiba, ati nimeiba pesa ya State House, ati nimeiba pesa ya Southern Sudan, ati nimeiba pesa ya wapi. Hiyo yote ilikuwa ni uongo. Dika na nyumba ikiumba huo. Naomba mimi napenda kuongea na Mungu naomba nitakwambia. Mimi nilikuwa mmoja wa hawa United for Kiambu. Na mimi bado nasimama nikisema we should be united for Kiambu. Tumekuwa na uhusiano na ufanyikazi mzuri na wewe na ofisi yako, na tumeona watu wengine ambao wamekuja, mambo imezungumzwa hapa na inazungumzwa oru wa Kiambu. Ni jambo gani ambalo tutafanya tofauti ili after miaka mitatu tutarudi kama Kiambu kusema tumepata nini kwa national government na sisi county government? Gavana wetu ameenda kwa TV, ameonyesha ako na title deeds 1000, ameonyesha ako na pesa ya kufanya hata mashamba za Uhuru Highway na pesa yake. Mimi nataka kuambia hiyo pesa ambayo governor ako nayo, mimi sina hiyo pesa. Wewe hiyo pesa yako unasema kidogo, peleka kwa chief zone. Mimi ile yangu mingi wacha nipelekee wananchi. Nikiwa kwa mkutano kama hii siwezi shika simu sababu iko pale nyuma. Nikiwa United Nations siwezi shika simu. Kwa mimi si bwana yako hata ndio unashika simu sasa wewe unataka. Kwa hivyo hapo tuheshimiane. Lakini upande ya miradi mimi niko nyuma yako. Na kuunga mkono. Haya, kwaheri ya kuonana.